kufikia sasa ni kwamba maafisa watano wa KDF wameaga dunia. Alikuwepo kwenye ajali hiyo ni Jenerali Mkuu Francis Ogola, alikuwemo kwenye ajali hiyo. Hatujafahamu kipi ambacho kimetokea, rais atakuwa kituelezea. Ni vile ambavyo nimekufahamisha kwamba watano wamedhibitishwa kufariki. Mkuu wa majeshi alikuwemo pale, ilitokea pale Kaben, County Elgeyo Marakwet. Ndege hiyo ilianguka punde tu baada ya kupaa, taarifa ambazo zimetufikia hapo awali. Polisi wanasema kwamba helikopta ilikuwa na abiria wanane. Hatujafahamu kiukweli ni kina nani ambao walikuwa pale, ila tunajua kwamba Jenerali Mkuu wa majeshi alikuwemo kwenye ndege hiyo. Ujumbe ulikuwa unatathminiwa, walikuwa na karabati mashule. Kumbuka Rais William Ruto wiki jana akiwa kule Pokot Magharibi alisema kwamba maafisa wa KDF watakuwa kichukua usukani kuhakikisha kwamba usalama unarejeshwa kule na shule zinafunguliwa. Taarifa nyingi ambazo tunafuatilia jioni ya leo. Kule Ikuluni tunamsubiria rais kuzungumza nasi, lakini kwa sasa mkutano wa pili mkuu wa mashauriano kati ya serikali na viongozi wa muungano